Steve, sikia. Mimi siwezi kuvumilia nje kwa sababu sina hela kula. Mimi naingia mnaenda vitaji jua venye mnaenda kula. Unaenda uingie kwenye hoteli ndani ya watu una hela. Ah, bana vitaji huko. Nda na kufuata. Mazingira mazuri, eh? Ah? Umesikia Ndaro? Wewe blani, usilipe. Tunakula bure na tunaondoka, sawa? Ah? Wewe utatumia akili, wewe mwenyewe una akili, unajua bwana. Zuka kama unaenda benki, alafu tuondoke zako. Au tutumie ule mtindo wa kuweka tuchomee nywele tuweke kwenye chakula. Ah, usitumie hiyo bwana. Washaitumia watu wengi sana watastuka. Hakuna mtu mwenye mgawa au hoteli ambako ajui. Mimi nitaje cha kufanya wewe mwite, wewe mwite, mwite. Wewe njoo basi haraka. Asante habari. Mbona tutaongea na meneja wako wewe utaondoka hapa kama unakuwa na jeuri. Samani, karibuni. Asante. Kuna chakula gani? Kuna wali, kuna ugali, kuna ndizi, kuna makange. Hicho hicho. Hebu naomba wali makange haraka sana. Wali makange. Na wewe? Kama mwenzangu. Vinywaji? Vinywaji lete soda. Soda zozote mbili. Eh. Yeah. Huh? Tuangalie kama tulivyo soda gani zinatufaa, sawa? Za baridi. Hawa huduma sunset wazuri. Hapo tukimaliza uje kuna kitu tuongee cha kimwili. Asa Steve, hivi kitu kio umetuchangia kwa kuna mtu ambaye mmezoeana hapa anataka tusaidie. Ah, mna hata niliyezoeana. Kuzoeana, zoeana ndo kuharibiana CV. Au ni vinganza kama dini na tini. Sasa itoke vipi? Huh? Wewe Mr. Kagi mazoea. Kuna aleti mwite. Kanaleta. Tembea na mimi. Mkabule si sana mkabule unanikatali yake. Mkabule si sana mkabule. Mtembea bure si sana mkuya. Weka siri ya suwe blandi. Weka huku. Mbona msogezea ye? Ah, sana. Vinywaji? Mbona ita nusunusu noe nae? Kada ungeanza na vinywaji ndio ulete chakula mwaka nani chakula na vinywaji. Njona maji ya kuna. Ya nani. Njona nao. Njona ya kuna ngao. Ha? Acha uoga. Asu mkini ya angushi Ndaro. Wezi mezoe mkini ya angushi. Kwa hivyo ama isa. Lakini. Kwanza kuchagua. Huh? Wewe dadu na mtoto? Hapana. Mm. Unamtaka lakini. Ipi nyingi? Ipi nyingi kale? Sasa sawa. Ah, okay. Karibuni. Ah, karibuni. Tukimaliza tutakuita, sawa? Haya, hamna shida. Usije. Unataka Steve? Sema katika vitu tumekosea. Unajua nimegeuza chakula cha bei. Kwa nini usingeangiza hata ndizi choma? Hivi ni cha bei unajua vitu changia Steve? Acha ujenga, chakula cha bei wapi? Sasa ndo uogo. Kwa tule. Niaminia mimi. Ila tu vaa ngao tunapo wewe. Ukibugi ndani. Mimi nakuacha hapa na ndoo. Kambia ya paa nguwa mzuri wana kanzu hii. Mwenzako ndo naaminika. Hapa mindo ni mekusaidia. Hili chimbo na ulikuwa nalijua Ndaro. Mbengu. Panaitwa Sunset Yombo. Mbaka wanye Google Mapu papu. Afu napenda kuwa naongea. Kuwa na pani. Nakula. Tukitoka hapa tukacheze dugu. Toka nimekula, tangu tumeanza kwa mimi siongei, wewe uko unaongea. Nimekwambia tukitoka hapa tukacheze dugu, una hamna. Lingetuwa zichezi tena. Nimeshiba Ndaro.
Sema hii nzuri, unapelekwa jera umeshiba. Hamna ubaya wewe. Oh, jambo mabaya. Na mawazo mabaya. Wewe? Bado mita tunawija. I don't do. Shika mami. Yenye. Uonga wa virungu. Yani, waita. Aitu waita. Change school, eh? Aitu waita. Yeah. Waita sina wana waita waita gabi ya po. Sindo hawa. Mudu, waita mudu. Waita njo, njo. Muda kurudisha sasa. Tulia. Dada, unatudai shingapi? Ni nawe? Yaani nimeweza kuona na maji nikakula uchafu. Mbona mwanzo ulikuwa maji? Kwa nini ukuleta maji toka mwanzo? Ah, msamehe tu, hakujua. Tafsiri yake ni kwamba tumekula uchafu na nataka tunawe, si ndio? Steve, nikwambie. Kitu kidogo kinaweza kupelekea nisikulipe. Ah, umesikia nani bosi? Bosi wewe. You know, don't forget me and you. Eh? Naomba nimsamehe. Eh? Unasemaje? Yaani kwamba msamamba ukumbushwe na chawa, si ndio? Eh? Kwa makini wewe. Chakula ndio ni kizuri hapa tumekiona vizuri tu. Lakini nyinyi naongea kama chawa. Wewe unaomba sababu unamfahamu. Ndio alivyo huyo. Ukimconfuse kidogo tu. I say alichowafanyia Masaki mimi ndo najua. Mimi ndo nitembea. Umesikia tajini? Tajini. Haya nisipokulipa unanifanya. Sababu mimi na sababu. Wewe una sababu, mimi na sababu. Tumefika mara kwanza ulijipa maji ya kunawa. Tumekula hivyo hivyo kwa hela zetu. Tumemaliza kula bila hata tukukumbushe kuileta. Meneja yuko wapi? Meneja hayuko. Ametoka meneja, si ndio? Okay. Sanduku la maoni liko wapi? Na maoni yangu nataka niandike. Aje don't plan down mood. Umesikia? Haya, umeona nini bodi? I'm going to go to the house. Auko serious kabisa. Hebu nani? Tupigie kwani wewe uelewi hapa ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi? Hebu tuambie bwana si tuondoke. Ngoja. Pa 1018. Wewe 1018 hivi vyombo tunaondoka navyo au? Hapana. Chakula 1016 na hizi soda mbili. Hebu lete calculator. Mwana acha, lete calculator tuweze kufahamu. Nyama bila tutaki tunataka. Mimi nasema ngoja naletee bili. Lakini hatujamaliza chakula chetu bado. Hema tumekubali. Umesikia nani? Sikia njoo. Jo, mimi sina nyama zote, mbona kubwa. Nyama ina harufu fancy, ni boko faster. Hebu relax basi. Sikia. Hapa sitembea na keshi, hela iko kwenye simu, inabidi nikimbia hapo nje niangalie wakala mmoja nitoe hela je tufanye. Kabisa. Ah, hamna shida. Aziza. Aziza. Hebu njoo mara moja. Naona tetemeka kweli kuongea na sisi. Unajua kuona matatizo kwa nje. Ngoja nije. Sasa wewe sikia. Nenda basi niache mimi bondi hapa hapa, sawa? Wewe basi hapa wana hela kwenye simu, hawana cash. Kwa hiyo labda watajisikia lipa namba. Sawa. Lipa nini? Lipa namba. Wewe unatokea wapi? Umesikia nani? Lipa namba. Si natoa direct benki. Yani kwamba benki umesikia. Namba uende, niache mimi. Nenda mimi navua koti liko hapa. Sasa natoa hela. Lipa namba kwani unaweza kutumia di benki? Kwenda nani? Si unaitoa benki unaweka kwenye. Kuna mambo yako nje ya uwezo wetu bwana. Ngoja chukua tu hapo nje kwa kaka. Kimbe, wahi basi usiniache hapo. Hapo. Tuwahi basi fast tu tukacheze dubu kule. Unaona shilingi ngapi? Analeta dada vipi kaa hapo. Kimbia tajiri. Tajiri. Wahi basi usichelewe. Ukichelewa na kufuata huko huko. Sini mmegizicha kwa hafu na hamna hela. Yani hela ipo kwenye nani, so kwamba hatuna hela. Kwa mtu anaweza kawa na nani. So mbali ni hapo tu atakuja sasa. Sio mbali? Atakuja sasa. Vipi lakini maisha anasemaje? Tunahangaika kwa hivyo. Ibana zakaja atoa kweli unani saizi?
Mary, em mwangalie. Ah, ngoja, ngoja nimwangalie mimi. Ah. Wewe ndio unamsubiri hapa? Ah. Kamwangalie tu kaka, hamna shida. Hamna baki na hili koti, ngoja nimcheki. Subiri kwanza na kwa. Mwangalia shida nini sasa? Mbona kama unaleta usumbufu? Ngoja nifende na kuja. Wewe tulia hapa hapa na kuja. Acha basi kunizuia unanishika tumboni. Eh, mimi nataka kunibaka au nini? Eh? Mwite, nitakupitia security. Imwite. Ah, basi naomba utulie hapa. Eh. Yaani watu umekula nishika tumboni chakula kitoke, si ndio? Yaani mtu asikaa si relax, sijapigwa hata na feni vizuri, alafu eti saizi unataka kunilazimisha au sijui nini. Wewe vipi bwana? Wewe unanichezea eh? Unanichezea, unijui eh? Wewe ndio unanichezea. Mbona mwanza kutukua naongea naye vizuri tu umetoka? Tulia, yaani tulie, umekula umeshiba, umepata mdomo wa kuongea. Meneja? Huh? Wa nini? Njoo. Wewe tena naomba tuheshimiane kwa. Tena bora aje meneja. Bora aje nikusemee. Kumsemee na? Wewe umeniita nani? Huh? Meneja habari yako? Salama vipi? Meneja ama nikwambie. Hawa wamekuja hapa na mwenzake hawa wawili. Wameagiza chakula wameletewa wamekula, kula kunywa. Mwenzake ameenda kutoa hela. Anataka aondoke wakati ameambiwa abaki hapa. Anang'ania kwenda kuondoka. Anaondoka. Meneja hii suti shingapi kiangalia kwa macho? Ah. Sisi hapa tuko kwenye masuala ya suti. Hapa mmekula mbidi mlipe bili kama utaratibu uliopo hapa. Nyesi mnataka kulipa? Ndio, ndio. Nyesi mnataka kulipa? Nyesi mnataka kulipa. Usiniangalie na hizo ndevu kwa huruma wewe. Wewe unafikiri mimi ni maskini wewe? Yule tajiri. Hebu sogea. Kae na hili koti na kunipende kama ukae hapa. Nipende dakika ngapi mabevu nimekwambia? Bora sikiliza. Bwana wewe, acha kwa mremba nini? Una mremba nini? Sikiliza, sikiliza. Hata sikiliza. Amenipiga. Sikiliza kaka. Amenipiga sasa hivi. Sikiliza. Sisi tunaongea ndo meneja. Mmekula inabidi ulipe bili hapa. Uwezi kuachiwa hapa mpaka hapa ulipe bili ndio uweze kuondoka. Kwa nini unanishika? Ah, sio unashika, unachukua ulipe bili. Utaratibu umekula bili ulipe. Ah, kumbe kila mtu mnashika sasa mpaka tuonyeshane upande wetu wa pili sisi ni kina nani. Wewe mnyewe unaona? Ah, mnyewe mnaona watu wanaobeba mtuma koti, mnaona koti tu zipo. Kijana. Sawa, kijana. Mzee. Nisikilize. Eh. Tunaenda kiutaratibu na wewe. Na wewe fuata utaratibu uliopo. Hmm. Tumeelewa? Twende nyumbani. Ah, uone shwa. Si hapo juu tu hapo kilima cha nyani hapo. Kama nataka tuondokeni hapo. Ndio kachukua hela nyumbani. Kama mkachukua hela, nifuateni. Acha sasa kunishika. Bwana nitakufunga. Eh, bwana unamtishia nani? Nikoke kwenye nguzo hii bwana. Umesikia? Yaani mimi ninapokuambia kwa mimi naishi mbali. Si hapo kilima cha nyani. Umesikia kaka kaka? Ngoja. Wewe jamani. Bwana umenishika kanzu hiyo nimenunua Uarabuni hiyo juu na ivurunta burunta hivyo. Ha? Bwana hiyo ninakuchekea muda wote. Asa kwa nimi nimecheka ngoja. Unaona kama kama anatumudu. Aa ngoja. Fu nyumbani nimepasahau sijui ni wapi. Ngoja. Yaani unasikia ngoja tunaenda. Usitujezee ujue. Hapana siwezi. Usitujezee ujue. Siwezi kukuchezea madevu. Nyumbani wapi? Unasikia dada? Yaani nyumbani. Wewe si umpasue unamuuliza nini? Yaani nani sasa ananitetea? Umesikia? Yaani ilikuwa hivi. Kwa nyumbani alafu pale watu walikuwa wananirekodi. Wa, watu walikuwa wananirekodi mnacheza na brandi yangu mkapige hela. Haya. Wewe nini? Nyumbani wapi? Yaani umesikia dada? Mimi usinisishe maki nitakutia bonge la kofi. Yaani wewe anakugusa gusa. Umesikia, ngoja niseme. Ngoja niseme. Yaani yule jamaa unajui ilikuaje? Mimi nilikuwa napita. Akaniambia kijana, "Are you hungry?" Nikasema why not. Tukaingia mle ndani. Akaagiza chakula. Tena alikuwa anampelekea sharue mhudumu yule. Hajawaambia tu. Ameficha siri. Mimi nimeshika tama tu hivi nasikitika nikamwambia wewe. Usiburuze mtoto wa watu hivyo. Uwezi jua anakufikiriaje. Akanipiga kofi usoni. Fa nikatulia kimya. Kwa hiyo hapa naombeni nionyeshe ushirikiano niwapeleke kwao. Twende. Eh? Twende. Niwapeleke kwao, si ndio? Sasa mfuate masharti yangu. Muwe nyuma yangu mimi nikiwa kwenye kona. Nimuite atokea ajiingize kwenye mtego mimi kama ati mimi ni ati kimbia itika basi madevu ha itika basi akona matana sisi eh ngoja tu acha kuni Ndaro alitaka nikimbie siamini kama nimewatoroka walinishika nikavua yepo nitakimbia nikarudi nikaichukua basi ha maboya wale njoo tuchekee huku. Njoo basi sina nguvu za kuja. Hela kama usikia. Eh. Ko sikia alibaki yule mdada mmoja au vile. Eh, yani nakwambia. Wewe wativu.